hivi. Hii game hata sifai kucheza na jipotezea tu wakati. You know, a god never introduces himself. Hii ya magizi tu. Hali ni mbaya. Pale haiji. Habari chao. Jitinji imejaa na mazama pei. Kifuu imejaa moshi za ma. Kifuu imejaa na moshi za mafie, mahuka. Game umebetia na sina parties involved so niko najua mwenye anashinda already so I make bet lakini sionyesha ni bet yangu hadi game ish yes Saski za kuchine kuja kecho kwani uchia auchi beast Beast. Nikia goma. Mpe chakula. Mpe. Kabuda utaumwa nini? Wewe ni msewa nini? Mpe kwanza. Mpe chakula ni mpige alafu ni kule. Mpe chakula. Sina jamii. 1-1. 1-1. So far 1-1. So far 1-1. Tutaona beast ni nani? Tutaona beast ni nani? Mpige kwanza bro. 90 minutes. Yule ngoma yake mmemwekea state. Ni mchenga yake sana. Haya. Kama kiamechia sana. Mhm. Giz. Kabuda giz. Sasa unaongeaje na kabo? Giz. Mwasisi kibao. Giz niko ikona zingafu. Afande. Unje tunagojea loser hapa. Tunagojea loser. Tuone ni nani. Beast manye, how do you feel? Let us talk in the 90th minute. Ai Kabuda, manzi unaniangusha hivyo we. Rada. Let's get in here bana. Let's get in here. Come for you personally. Shambio. So far 3-2. Kabuda fai kuuma kuku. Kama ushindi usiume kuku. Ala. Asiume kukukara. Angalia game ya Garcia. Anataka play. YouTube yako inaniambia nini? Sikiliza no data nitajia kwa next. Hai umehata na umejitoa. Ala. Wati mbaya. Aha. Abu fanya tena. Ala 3-3 let's get it where beast how do you feel 3-3 how do you feel game is not over till it's over you naweza tetea kalbu unaweza tetea beast juu tulikuwa tuna celebrate ukaingiza umeingiza mimi nilikwambia kuna time atasema hivyo mimi nilikuwa nimeenda kunini nilikuwa nimeenda kuna kaunta ameona nikianza naweza tetea beast ameona nikianza kile ah nimefanya nini ah sijaona bro tulikuwa tuna celebrate akakaa chini hata hayuko ready ah Kabuda anamekuta bola hapo Kabuda anamekuta hii bola hapo Kabuda au mseri mwizi deo Kabuda kila mtu amuona kitu kimefanya nikwambia tangu game ianze walaita mgeni ianze nilisema hiyo kitu mimi nilisema hapo na kipa usikie sasa nimeshafanya through sifanya ndako kaboa mimi nilisema kuanzia mwanzo tangu mwanzo nilikuwa nasema
Kabuda, Kabuda. Wacha tuongee mimi na wewe lakini umeibia Calvo. Basi toyo game moja basi. Toyo game toyo bao moja basi mkuefia. Nakwambia. Mimi nimemwambia nimpe bao yake. Bana nimeona. Tumeona. Sawa, nimemwambia nimeona. Tumeona. Umeshinda bro. Peana pad. Yeye mwenyewe anajua. Basi peana pad. Ama dairi. Asiane bro, angalia. Ulimfunga akicelebrate. Hiyo hata mimi pia mimi ningetaka kukutetea sana. Game boy hapa. Siwezi. Siwezi. Rematch. Rematch.